Kwa majina anaitwa Nasema hivi. Kwa hiyo nataka kuongelea moja. Kuna mtu amesema ati Kalonzo kuonekana na Bwana Uhuru Muigai Kenyatta ati ni kama hiyo ni ibada kwa mimi. Penye Raila alikuwa associated na Uhuru Muigai Kenyatta akaanguka. Nataka kuambia hivi 2027 Mkamba lazima akuwe kwa ballot. Hey, wanakuonga. Lazima akuwe kwa ballot. Na sio mwingine ni His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Na tubahatishi tunaenda kumoa Ruto na Gashagwa hapo by 6. Watakuwa shaenda nyumbani. Apa bwana Raila? Raila hii kitu Wakamba tumekusupport hiyo miaka yote. Na sijui ni wapi kunaendanga vibaya. Hatujui siri iko wapi. Lakini tutakuambia round hii. Kwa sababu IBC imekataa kubeba mimba yako kwa hiyo miezi 9. Yeah. Tafadhali tupe hii chance kama Wakamba kunyoroshe maneno. Mkamba sio mtu wa kuibiwa kura. Hiyo ndio siri. Mkamba sio mtu wa kuibiwa kura na Mkikuyu. Mkamba ni mwerevu. Hiyo ni ukweli. Mkamba ni mwerevu. Pili, kwa bwana Raila Amolo Odinga, We don't want your endorsement. Sisi wewe na nani? Kama Wakamba. Bwana Kalonzo Musyoka. Atutagi endorsement ya bwana Raila Amolo Odinga. Muko wachache. Endorse yourself. Wakamba kuongea. Muko watu nane, mtaandaa. Nikimaliza. Raila atakaa hapa kidogo aanze kuambia ati Kalonzo ati ile election nyingine ati aliona mambo. Kalonzo usikubali kuambiwa na bwana Raila Amolo Odinga ati kuna mambo aliona 2022 ati wacha ajaribu 2027. Utashangaa sana Wajaluo. Tafadhali watu wa Nyanza umeshikiliwa na Wakamba sana. Raundi hii muzikwame hapo. Muzijaribu kukwama hapo. Tunawaambia ukweli. Nikuambia bwana Raila Amolo Odinga, sisi kama Wakamba umeanza. Nikimalizia nasema hivi, bwana Raila Amolo Odinga rekebisha huyu, ajaribu kuleta maneno aieleweki kwa Kalonzo kuhusu 2027. Ajaribu kuzimama, amwage ugali, Wakamba wamwage boga, wote tulale njaa. Asanteni.